We are here struggling. We have gone to school. We have the skills. We have the work. Please, please, Mr. President, in a very low voice, and tunakuomba tu utukumbuke kama vijana wa Kenya. Hata ingawa finance bill umeirudisha nyuma, we want to be engaged in everything that is happening. We don't want injustices in Kenya. We want justice to be done to everybody who is in Kenya. Ni ombi langu ya kwamba afatilie haraka. Manake pia akiendelea tena kususia, italeta rabusha nyingi zaidi na tutakuwa na uharibifu mwingi zaidi kando na yale ambayo tulishuhudia siku ya juzi. Kwa hivyo bwana rais, tunakuomba tu sisi kama vijana hatuna ubaya na wewe. Kile ambacho tunataka tu utuite, utuhusishe ili ya kwamba katika hizi decisions ambazo mnatengeneza hautaki zitumize sisi kama vijana, because we are now a generation that inakuja na pia serikali inatutegemea. Tunategemeana sisi sote, manake tumesoma, tumeenda universities, tuko na skills za kutosha. Lakini tusipohusishwa katika mambo na ujenzi wa taifa hili, then tutafili ya kwamba tuko disadvantaged. Wabunge wa nchi hii hawakuweza kuchukua msimamo kama an arm, independent arm ya legislature, ili waweze ku oversight the executive. Wamechukua jukumu la kuweza kuwa part of the executive. Now linaacha wananchi bila representation. Sasa sijui tutaenda njia gani. Tuomba kwamba kama tuna njia yote tuone kwamba wabunge mnaporudi bunge muweze kuweka IBC in place, ili mumpe mwananchi wa Kenya jukumu la kuweza kukurecall kama umeenda kwa executive, ili tuchukue mbunge wetu ambaye atatuwakilisha kwa mambo ambayo yatahusu nchi hii na tuweze kupata amani. Zaidi ya yote tunaomba kwa ajili ya amani, na kama kanisa hatutaki kubaki nyuma kuona kwamba tutasimama tunyamaze, bali tunataka tuseme hata kanisani tuweze kutoa sauti yetu na ipate kusikika. Tuombea amani na tuomba kwamba president sikiza wananchi ili uweze kuleta amani katika nchi hii, kwa maana nchi hii inakutegemea wewe kama baba wa nchi hii, kwa maana you are the unifying factor in this country. Tunaomba ya kwamba serikali kupitia kwa president wetu aweze kuwa na mazungumzo ya kindani na vijana na makanisa. Katika kanisa letu la Marafiki tuko na kitengo haswa cha vijana, ambapo tunawahimiza waweze kuwa wa kufuata sheria na kutembea katika utiifu kwa mamlaka. Hata hivyo, tunaomba pia mamlaka iweze kuangalia na kutilia manani masuala ambayo yanasumbua vijana ili kuwe na amani katika nchi yetu. Sisi ni Quakers na sisi tunataka amani. Tunahubiri amani. Raisi, ongea na vijana. Identify their leaders and talk to them. We don't want bloodshed. Naomba vijana wa respect our national institutions. Kama parliament, we should respect parliament. We should respect our churches. All national institutions must be guided.